hawa walimu wetu na walimu wa Jamhuri ya Kenya. Ile kipindi tulikuwa na pressure kubwa sana kwa sababu mawaziri hawangesikiliza watu. Nataka kusema kwamba hiyo pesa ambayo ni 18.3 billion katika collective bargaining agreement, ile walimu waliongea pamoja na ministry wakae chini, hatutaki watoto wetu waumie, na budget 18.3 billion ilipitishwa, waone ni ngapi itawekwa kwa walimu kwa mambo ya hiyo increment, salary increment, mali itawekwa kwa promotion na mali pia itawekwa kwa sababu ya GSS, awale interns ambao hawakuwa wameajiriwa. Sijui kama Kisao umenisikia. Tumeelewana? Kwa hivyo timu yenu waende wabargain kuhakikisha kwamba by the time Monday inafika, hiyo mkutano mnakajua vizuri, mkikunywa chai na mandazi na mpangwe kwa picha moja mzuri na mchekelee vizuri. Si mnapitisha hiyo bargaining power ya walimu? Ama hakuna hiyo? Ama walimu mjiamini tena? Ama mtaka niwasaidie kama ile askari tulisema hawana kitu na wakaongezewa? Si askari waliongezewa pesa? Hata nyinyi mtaongezewa, mama tukifika huko waambie watoto wasikae nyumbani, tuone venye mtapangwa hiyo maneno. Iko message inapatiana walimu mko hapa. Na ndio maana nimesema walimu tusikizane. Iko model inaitwa, na ndio naambia kupitia Mheshimiwa Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, hii inchi imepangwa. Na mwachage wasiwasi, inchi imepangwa. Walimu pia naomba tusikizane. Mnapewa orders kutoka kwa ministry, ikifika hapa mnacheza ile inatoka piki piki poki. Ile mchezo ya nini na nini? Tunaelewana? Imetolewa oda kutoka ministry. Iko mpango president ameleta na imepita. Na imeanza sasa hivi. Inaitwa new funding model ya higher education. Mambo ya watoto wanaenda university. Hiyo program iko na band 5, band 1 to band 5. Sasa kwa sababu ya wakati.